Yeah.
lakini nikusema kina ndani ya mambo utajiwaje kwamba nimetoka aje waweza simamisha mkutano aje Mabawati ambaye anazunguka kwa uwanja. So I was right there. Wewe ulikuwa unalia mwenye. I want to was. Lakini ajili nilichomtoa mali alipokuwa. Tutumie za speakers. Hadi kwenye sikika. Where when the mind is promoted to the Lord has to change. Wakati ambao anabidi kufanya ndani ni mzungu kimwi. Maybe you can direct us to the church for your parents. Pengine hiyo sauti akaja kwa moja kwa moja ndio sio kwingine. Na hiyo ndio hiyo inafanyika. Wala maana pia kwa maana ya nani ni sio kwingine. Maana sana. Na nina kukumbuka ni kile over and close. Kama hapa wale ambao kwenye kisha walikuwa hapa tele. Wale ambao sikini atakuta kama sahihi. Ndio nani ni ruhusa ya kwingine. Na nimekuwa maroka katika maisha yangu. Uenda kubadilisha hali zenu. Kutoka hali ya mbele. Kwa hivyo tunaondoka hapa kwenye mkutano. Na nani ni nyumbani? Ni kama ya kupiga tena nyumbani. Ni tutakuwa kama watu wema sababu kutana mkutano. Baada ya kusema ni mkutane niongoze ibada. Ulia Abapa alikuwa anapewa dawa. Mama alikuwa anasubiri. Akapanda na tarehe ya mapambano.
Thank you.
Thank you.